Mradi wa kimkakati ambao unatekelezwa katika mkoa wa Shinyanga ni ujenzi kwa kiwango cha lami wa barabara ya Kahama Bulyanhulu Junction mpaka Kakola. Mradi huu una jumla ya kilomita 73 ambapo mkandarasi anayetekeleza mradi huu anaitwa CCCC kutoka nchini China kwa gharama ya shilingi bilioni 100.6 pamoja na gharama za ongezeko la thamani yani VAT, ambapo mkandarasi tayari yuko site na anasimamiwa na TANROADS Engineering Consulting Unit kwa maana ya TECU, ambapo kazi zinaendelea na mpaka sasa hivi mradi umefikia 73.8% ya utekelezaji. Tumeshaendelea na kazi za uinuaji wa tuta katika maeneo mbalimbali na matabaka mbalimbali pia ya saruji yameshafanyika, na hapa tupo kwenye tabaka la jiwe lililosagwa kwa maana ya CRR. Hapa ni kijiji cha Msalala, na pia kipande cha lami cha kilomita 22 tayari kimeshakamilika kutoka Manzese kuja kijiji cha Ntobo, na kazi zingine za ujenzi wa matabaka mbalimbali ya chini kwa maana matabaka ya udongo yanaendelea kuanzia kijiji cha Shilela, Ilogi, Bugarama hadi Kakola. Kwa sasa tunategemea kabisa kwamba baada ya kukamilika kwa mradi huu kutakuwa na manufaa makubwa sana, kwa sababu barabara hii inapita kwenye shughuli kubwa sana za kiuchumi kama vile wakulima wa mpunga, lakini zaidi sana uchumi wa madini. Kama tunavyojua kwamba mkoa wa Shinyanga una shughuli kubwa sana za madini, kwa maana ya wilaya ya Kahama kuna wachimbaji wa madini, lakini pia mgodi wa Bariki unategemea sana barabara hii. Kwa hiyo tunaamini sana kwamba baada ya kukamilika barabara hii utainua sana shughuli za kiuchumi kupitia madini. Manufaa mengine ya mradi ambayo yatokana na mradi huu ni kwa ajili ya ulinzi au usalama wa wananchi, kwa sababu kupitia mradi huu tuna taa za barabarani katika kila kijiji. Kwa hiyo kupitia taa hizo za barabarani tutaimarisha ulinzi, lakini pia kutaboresha sana muonekano wa mazingira kwa maana ya beautification ya mji. Kupitia mradi huu pia tumeweza kuzalisha ajira takriban 412, ambapo kati ya ajira hizi ajira 382 ni za wazawa moja kwa moja, na katika hizo pia zaidi ya ajira 200 zinawachukua wahusika moja kwa moja wa maeneo yanayopitiwa na mradi. Kwa hiyo walioajiriwa nje ya mradi ni wachache sana ukilinganisha na wanaopitia moja kwa moja kwenye mradi. Tunashukuru Mungu, kupitia hii kazi tunapata riziki zetu, watoto maisha wanasoma, maisha yanaenda kama kawaida, tunapata chakula. Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Hapa nipo na uzoefu wa miaka 15 18 kwenye kazi, kwa hiyo tunafanya kazi kwa ubora mkubwa ili kuhakikisha thamani ya pesa inayofanyika inaakisi kile kinachofanyika, kwamba tunategemea barabara itadumu kwa miaka mingi bila changamoto yoyote ile. Kipindi cha nyuma tulikuwa na shida sana. Wananchi wangu hapa kijiji cha Karagwa walikuwa wanaathirika na vumbi. Hata tukiwa na safari tulikuwa tunasumbuka na mabonde, vumbi na kuharibu vile vyombo vya moto. Kwa mfano pikipiki, basikeli, magari. Sasa hivi hatuna shida. Tunashukuru sana hii serikali ya Mama Samia kutujali. Naomba nitoe rai kwa wananchi waendelee kuilinda miradi hii, kwa sababu serikali imetumia fedha nyingi sana kwa ajili ya kuitekeleza hii miradi, na ni kwa ajili ya manufaa yao wenyewe na kwa ajili ya maendeleo ya kila mwananchi. Kwa hiyo kila mwananchi ajisikie kwamba mradi huu ni wa kwake, alinde miundombinu yote ambayo inamzunguka au ipo katika sehemu aliyopo. Kwa hiyo kila mwananchi awe ni mlinzi wa mwingine. Mwisho kabisa, ninapenda kuishukuru serikali ya awamu ya 6 kuendelea kutoa fedha kwa ajili ya kukamilisha miradi hii ambayo inatekelezwa katika mkoa wa Shinyanga.